baada ya msanii wa Bongo Flava Mbosso kuweza kumtuhumu msanii mwenzake Enock Bella kwa kumzungumzia vibaya, japokuwa wote walitoka kwenye kundi moja, basi Enock Bella ameamua kuomba msamaha kwa Mbosso Kani. Kwa mjibu wa Enock Bella anasema, family first, kaka yangu na ndugu yangu Mbosso, kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi hadharani kwa kukukwaza kwenye mahojiano niliyofanya mwaka jana. Kama binadamu siwezi kuwa sawa siku zote, na ndiyo binadamu. Kwa hilo nabeba uwajibikaji na naomba radhi. Kwa mjibu wa Enock Bella akaenda mbali zaidi kwa kudai, kama ulivyosema, room number 1 ya Moto Bendi ilikuwa si tu bendi bali shule nzima ya maisha, na viongozi wetu walitufundisha kusaidiana, kuchukuliana madhaifu, kuwajibika na kuomba radhi ukiteleza. Hivyo ndugu yangu, niwie radhi. Aliweza kufunguka Enock Bella wakati akimwomba msamaha Mbosso Kani. Enock Bella anaendelea kudai kwamba Watanzania wapenzi wa Mbosso na Enock Bella, naomba pia radhi kwa kukwazika. Sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto za kupambania, na supporters wetu ni nyie. Hivyo kwa lililotokea, mniwie radhi kijana wenu na muendelee kutupa support, na tuendelee kuenjoy muziki mizuri iliyo ndani ya room number 3, yani RN3. Enock Bella anaendelea, ndugu zangu wana media, naomba sana sitakuwa na mahojiano tena kuhusu swala hili, kwangu nimemaliza hapo. Ndugu yangu amesema nilichomkwaza na ninaomba radhi, hivyo sina maoni mengine juu ya interview ya kaka yangu Mbosso. Tutafutane kwa maswali mengine, ila sio kwa swali hilo, ameweza kuandika Enock Bella wakati kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuomba msamaha Mbosso Kani, lakini pia na wafuasi wake, kwa kudai kwamba yeye kitu ambacho inatakiwa akizingatia Mbosso ni katika ile wimbo wa room number 1, ambao katika wimbo huo Mbosso ameweza kudai kwamba wakati wapo ya Moto Bendi ilikuwa tu si tu bendi bali ilikuwa ni kama shule nzima ya maisha. Hivyo walifundishwa namna ya kusameheana, kuiana radhi pale wanapoteleza, lakini kusaidiana pale mmoja anapokwama. Na hivyo Enock Bella anaomba radhi kwa yale ambayo alizungumza mwaka jana, kwa kuwa aliteleza, na wao kama bado vijana basi wana muda wa kuweza kuendeleza sanaa ya muziki hapa Tanzania. Hivyo hana budi ya kuweza kurudia tena kuomba msamaha, na hivyo kuwataka waandishi na vyombo vya habari kutokuweza kumzungumzia tena au kumtafuta kwa ajili ya kuuliza swali hilo, kwa kuwa ameshalijibu. Hivyo mtafute kwa maswali mengine.